inaitwa Jorijo. Na inakunyuliwa hapa na hii inaitwa Kubero. Na hiyo Kubero nimesema ni hapa. Na ni hapa kaba. Na ule atakuja kwangu kwa maana nimeongea, akuja akijitaharisha pahali atazikwa. Nitamumalizia. Niombea. Hapa kuna wazazi wananishughulikia. Ninajua hapa kuna watu wanaenda kufunga. On my behalf, may the Lord God bless you. Sisi tumekuambia on behalf of these people, we cannot have 36 bars in one shopping center. No, unless you are not serious. So we do not want to see mother biashara ya kuuza pombe iko juu sana. Hapa Kamba peke yake virabu ni 36. Bushere ni 3. Kwa hivyo kuna biashara ambayo inaonekana imenongonezea vizuri hapa. Na vile virabu ziko nyingi, ndivyo watoto wetu wa wasichana wanapotelea hapo. Watoto wetu wa vijana wameikia huko. Kwa hivyo hapa ukiangalia, naiga na mena this, haha. This ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo mukiruhusu 36 bars kapa, muna haribu kazi ya Mungu ya hii. Na tunataka hiyo kazi yongezeke hapa. Kwa ngapi wanataka kazi hii yongezeke hapa?